Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Waziri wa Afya James Masharia mapema leo amezindua mpango utakaowawezesha wagonjwa wa saratani kupata matibabu kwa bei nafuu humu nchini. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya saratani, huku wengi wakifariki kutokana na gharama ya ugunduzi na hata tiba. Mpango huo utakaofanyika kupitia shirika la Novati sasa utawawezesha wagonjwa kupata matibabu na dawa kwa gharama ya dola moja sawa na shilingi 100 hivi za Kenya kwa awamu moja ya matibabu kila mwezi. It's 15 different drugs that are for diabetes, that are for hypertension, that are for breast cancer, and that are for respiratory diseases. So these are the four diseases, and the reason why we picked those is because they are the most frequent ones. They can be treated. You had $1 per treatment per month. Compare that with what I told you about, say, the case of my father, where we are paying for one dose 55,000 shillings. That's about, you know, $500. It just shows you, regardless of the category of the medicines, the difference it will make to our people, it is massive. Even I never heard of any package which comes at $1 per treatment per month, meaning it's extremely generous for the for Novartis as our partner to have offered this particular solution. Kwingineko, utaratibu wa kawaida wa kuanza mtihani wa taifa wa KCSE umebadilika kinyume na awali, ambapo mtihani huo ulianza kwa somo la lugha ya Kiingereza. Aidha, siku ambapo mtihani huo huanza inachukuliwa kuwa leo, licha ya kuwa masomo ya kisayansi ya utendaji yamekuwa yakiendelea. Mtihani wa kwanza umekuwa wa somo la biolojia, na kama inavyoarifu Mary Kilobi, wafungwa katika magereza mbalimbali hawakuachwa nyuma. Ndiyo, wewe madam, kaa. Watahiniwa wa kidato cha nne katika gereza la Naivasha asubuhi ya leo waliamka wakiwa wamejiandaa kwa ajili ya somo la biolojia. Bidii waliotia kwa miaka minne hatimaye inatathminiwa. Baada ya maombi, angaa Mola awakumbuke, mmoja baada ya mwingine walikaguliwa na kisha kuingia katika chumba cha mtihani. Sam Lenyakuro ni mfungwa mwenye umri wa miaka 45, akiwa ni wa umri wa juu zaidi kwa watahiniwa hawa. Alijipata gerezani baada ya kupatikana na hatia ya wizi. Ingawa alipewa kifungo cha miaka 7 gerezani, aliona ni heri aendeleze masomo yake ili baadaye anufaike. Licha ya changamoto wanazokabiliwa nazo kama watahiniwa gerezani, ana matumaini ya kufuzu katika mtihani wake. Those are challenges, especially in the side of practicals. We have not been doing practicals because of the material, the chemicals, but I know we are going to perform well. The expectations after I'll pass, I'd like to join teaching. I want to be a teacher. Solomon Bet naye ni mfungwa mwenye umri wa chini kwa watahiniwa, ana miaka 18 pekee. Alipewa kifungo cha miaka 10 gerezani. My expectation is, I'm sure that I will achieve well. I love a grade that will take me to university, and I know that I'll go and change my family. Afisa wa maslahi ya wafungwa anasema kuwa maandalizi ya mtihani wa kitaifa gerezani yana changamoto tele, ila anaahidi kuwa watafanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa watahiniwa wanapewa fursa sawa na watahiniwa wengine nchini ambao wanafanya mtihani huo. We have challenges in terms of stationaries, in terms of teachers, but we are using initiatives in terms of using the same inmates to teach, and we are trying to partner with our friendly schools like Academy, Magresa Academy, to ensure they get practicals and some expertise in terms of exams, techniques, and other techniques which will make them perform better. Katika kaunti ya Embu, mtihani ulianza leo asubuhi bila mtafaruku,
siku. Hapa ni katika shule ya upili ya wavulana ya Kirimari. Mwalimu mkuu na msimamizi wa mtihani wakiwa na matumaini kuwa mtihani huo utaendelea kama ilivyokusudiwa. Tumeanza vizuri, tuna security ya kutosha na tuna matumaini kwamba mtihani wetu utaendelea vema. Kuanzia leo mpaka siku ya mwisho tarehe 5 mwezi ujao. We managed to prepare the students very well. They have so much confidence. And I'm very sure, very optimistic that this student will do well. The examination council has done adequate preparation. Mwalimu mkuu anasema kuwa licha ya mgomo wa walimu uliodumu kwa zaidi ya mwezi mmoja, walijiandaa vilivyo kwa ajili ya mtihani huo. Mary Kilobi, KTN News. Kila laheri basi kwa watahiniwa wote wa mwaka huu. Tukisalia na masuala ya elimu, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amezindua mpango wa toll free call center utakaowawezesha washikadau na wazazi katika sekta ya elimu kuripoti visa vya wakuu wa shule wanaotoza karo inayozidi kiwango kilichotengwa na Wizara ya Elimu nchini. Uzinduzi huu umefanyika siku moja tu baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 11.2 kwa sekta ya elimu hapo jana. As a ministry, we welcome civil society to play their constructive criticism. So I'm happy to note that the Alumni Aid Coalition, being the umbrella body of all civil society organizations in this country, is actively participating in ensuring that actually we do what we must do. So that we can ensure in the next 3 to 5 years, education is free, truly free, and we need to work together as a team to ensure that happens. Tazamaji, natamatisha taarifa za mbio ya KTN kwa sasa, lakini kwenye KTN News tunaendelea na taarifa kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini Kenya katika mji usiku mrefu kwenye leo mashinani. Endelea kuwa nasi.